Kudundune atuh ana apa ni. Kwambia ti siwama andika ya mutandao ni maimani wechao. President. Aya ndega mjaji, mjaji. Wetu mwasio. Mati ndonesa. Tinga imo sio kwetu watu ndayo masani asu. Tinga imo sio kwetu wakula doma toto ngoto toto kubiko baba. Tiwa nenge. Ito mutoni ni maima, mwenye lawa penga mutandi. Amone ngoma magomi. Hei, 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 mana kione mwanangu kitu ama sekete imu ni mwanzangu imu tumia tumana nito kwe vinda na niibata nondo uweka tiwe nenge na yuka solo nambita inakweta ukola ni umete tiyo nesu wabe chari na tiyo nesu nabika uwala mwakie nima ile kono maima yeko mwando nima inge tukito kwa waduka nisio siyade tuka siyo kila mwamba kalila tiyo kwa yeah undo niibangete Nungu mwaka iya ngari mwete Ini yonke te kuwete mwana kiwa chari Nangilita Thank you Nikulio kusasa siya maimu Unimu sumi witu ambenga moko Thank you maima You're blessed Thank you Thank you Nenda kwa siya maima e humility Kanae ngo yodhe ya muno Wana tu discuss ya wini magoswe tuas ya maima Nde useleke Maima kwenda kuendete ndethe yao kuendete Na kwenda kenu kuendete Ndethe yao kuendete Agwe akasolo Nya na kwa ni bada na ku ni mwendete. Na na ukola, ukola ambaka kakwadhizi yoka kukwende kiu. Na mina kiu, nienda kuita Meshak Mwenge. Is a brother, unu na kena mdae mwomu hithi yetune, tuko kita kuitu na tukenuka. Kuhuka, nunu yetune yokadhi. You are blessed. Mwesem, inetua Meshak Mwenge. Kuitu ni kuhuma sakoba, nweta wa mwenyo, kula kumama visa. Na ni mwende tesa Uganda for the last 20 years. Nungu kuniwa biashara ya kaku ina na ni muombe katemi ala matalea siyana masi anza so utumia mwana wa na chama maima wa asia tukita kwa toka nisi siyade mbi ingesio anengi wakilaki watu chungu kunenga thank you tunenge chao tata nga ye kuadhima waka asia anga vanyo akwite beza siyana kikoma Mm. Isi anata Gili one Tule Itatu Inya itano Thanda tu mwonza nyanyake Ndai Kwa si angamano Thank you Happy makoki mazuri Nenda kuita our chairman wa MCSK Lazaro Wingoya Yulanilie Zeo Gila unji